baba ah huyo mimi sina akili baba ah yote kwa sababu ya hii nyumba yako mtihani ayo, ukiona mpaka pepo imewekwa hapo usizani lele mama eh au mpaka Ramadhani inaondoka na dhambi si lele mama pana mambo mengi hapo pana mambo mengi sana kwa hiyo kwa haraka haraka tuishie na haya mawili sisi tujitahidi kuidiriki Ramadhani ambapo Mungu katujalia kiasi tutakavyoweza muda wote popote bahati nzuri Uislamu haujatufunga popote brother Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno aliyoshushiwa ambayo ndio haya miongoni tunataka tuyasome yanaitwa Qur'an Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yanasomeka miongoni mwayo kuna aya inayosema hii dini ni kamba bihablillah sawa kamateni kamba ya nani Allah ndio hii dini Uislamu kwa hiyo unajua tabia ya kamba kamba wakijikunja nayo inafaje iko imara vile vile wakinyoka na kamba inafaje kwa hiyo usiache dini yako kokote maadui wa dini wana mipango mingi sana brother wana mipango mingi sasa hivi ndio movie mpya zingi zimefunguliwa wale wapenzi wa season wale hawasio sasa hivi ndio nyingi zinatoka tena nzuri tamtam wapenzi wa mpira hawasio wenzangu mimi sasa hivi ndio mechi tamtam zipo mpaka jana nimeona tangazo Allahu Akbar Allah ehe tangazo zuri la azane oh Ramadhani Cup hawasio au ambiona sikuta mimi peke yangu uenda nyinyi TV hamna inaanza na adhana sio tangazo la mpira huo naye hakuna Ramadhani Cup football hiyo ukishaenda kwenye football hiyo baada ya tarawe sidhani kama utaamka usiku utasoma Qur'ani wala alfajiri kama utaipata huo ndio kweli eh sio tunasema haramu msinielewe vibaya. Ni tumetekwa kiakili, sawa? Basi wewe tuliwahi kusema katika darasa zetu, mule mule umeenda sio na timu yako, bosi wako. Kuwa basi na tasbihi. Unaona haya utaonekana sufi. Watu watakwambia umeshika ushanga, au sio? Basi bahati nzuri Mungu aleta viko vitasbihi vya kubonyeza hivi. Asiwa, kina rangi nzuri alhamdulillah. Mbona ba? Basi hivyo sawa. Pia utaki bid'a, mwalimu wako alikufundisha wala hamna bifu. Mdomo wako wesema Mungu alikosema kumtaja Mungu asema fikran kasira. Hii ni kutaka kujua idadi tumefanya ngapi? Wewe kokote. Tuwajuana, tuambiane ukweli tu. Tuwajuana. Wengine maimamu. Tarawe taisha haraka ta kusoma ile tabaraka dhulula au ile dua baada ya watu watawaigemu. Basi kule kule wewe piga astaghfirullah, piga la ilaha illallah, msalie sana mtume, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim. Fanya. Mtaje Mungu kokote. Yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala vovote. Una season yako mmoja anakuambia awaiti TV sikuza kwa ubao. Juzi jamaa anambia shekhe Ramadhani nimejiandaa vizuri. Nimeingiza ubao wa nchi 75. Bana hisi imejaa ukuta hii TV. Asa shekhe ndio maana unaitwa ubao. Sawa bana na movie zako mpya. Lakini usiache kumtaja nani? Sikukatalii. Usijaona na kutilia ugumu katika dini.
wewe mtaje Mungu hapo hapo ulipo. Ukipata fursa, sikizi wote, sio kama kuna mtu ana simu hizi. Wachache sana. Download Qur'ani humu. Utasoma. Hiyo hiyo juzu ama utasoma. Hizo hizo sura zako 10-15 zisome usichoke. Qur'ani asili yake kima cha chini ulipo herufi moja kwa 10, lakini si katika mwezi huu wa Ramadhani. Hiyo ni katika ile miezi mingine. Katika huu mwezi wa Ramadhani haisemeki. Sio herufi moja kwa 10 wala kwa 1000. Huu ndio mwezi wa kukombeleza. Wewe tena niliwahi kumsikia mmoja katika mashehe wakubwa akisema, akitumia msemo walikuwa wanautumia watu huko wakiwa baharini, akamwambia wewe medha medha kutafuna mbele ya safari, wewe bugia tu, bugia sasa hivi usiache. Umekaa mswali mtume, umekaa mtaje Mungu, umekaa fanya astaghfirullah, umekaa omba dua. Watu wengi wanapenda kusoma ile aya kutiba alaikum siyamu zilao, kisisoma mbele kule kuna aya ya dua, kuna aya stuka brother, aya ya dua Mungu kaitia katika mambo ya saumu. Katikati ya mambo ya saumu kule kasema idha saalaka ibadi, umeona ina maana ndefu ile, sitaki kuigusa. Wewe chukua maana ile ile ambayo tumezoea kwenye misafu yetu ya tafsiri. Wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi kuniomba dua, amna Mungu akusema kul, kama zilivyokuja zile aya nyingine yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza pombe na kamare, kul waambie, au sio? Si yasalunaka al mahid, kul waambie huwa adha. Hapa Mungu akusema kul, wakikuuliza kabla hujawajibu fa inni, sawa. Ndio nilikuwa naogopa haya mambo kuyagusa. Sasa hem tu iache haya. Mungu basi wewe ridhika. Mungu anasema yeye yuko karibu, ujibu dawata dai iradani. Waja wa Mungu akimwambia tu hapo linakuwa. Sasa na wewe brother, tumia umuda katika waja wa Mungu ni nyinyi na mimi, ambao Mungu katudiriki kutupa huu mwezi wa Ramadhani, katuwezesha tunafunga, tunaswali, tunapata kukaa darasa kama hivi. Sasa kama si wewe awe nani? Eti akawa yule mlevi, akawa yule anayefunga bila kuswali, akawa yule aliyeswali muda kukaa msikitini kusikiza darasa ana. Eti bashiru, peaneni bishara labda. Ukiona Mungu amekunjua moyo wako, unapenda mambo haya, unatenga muda wako, kuwa na bishara, ila usijibweteke ukajiaminisha. Uenda mwendo mzuri, muombe Mungu akuthibitishe, akudumishe, akuongeze. Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika haya, atuongeze ladha na juhudi ya hii mambo kabisa, lakini pia atujalie tuwe katika hao waja wake. Leo tunaanza na tafsiri ya Suratul Jinni, ndio maarufu kwa jina hili, na mara chache wapo walioita suratu kul uhiya ilayya. Kwa kusema kul uhiya ilayya hujakosea, ila kauli mashuhuri na iliyoshinda ni suratu el jinni, sura ya jinni. Imenasibishwa sura hii kutokana na sura yenyewe imehadisia mkasa wa habari za majini, kasoro aya mbili tu ndio maneno kutoka kwa Mungu, iliyobaki yote maneno ya majini. Kwa haraka haraka, kitu kama aya mbili, ilibaki yote stori za majini tu.
ni katika sura miongoni mwa sura zilizoshushwa Maka aya zake ni 28 na sura yenyewe kweli ya kijini jini kwa sababu watu waje tofautiana idadi ya aya wote kubaliana aya zake 28 na sura hii sawa sura hii ilishuka kabla mtume hajahama kutoka Maka kwenda Madina ni katika ile miaka mitatu ya mwisho baada ya miaka 10 na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kero nyingi za Makureshi matatizo mengi upinzani mwingi tabu za watu wake wanadamu wale kupinga Qur'ani na kumpinga yeye bali kuukataa Uislamu kiujumla wake basi Allah katika mfululizo wa series ya maliwazo na kuonesha uzuri na umuhimu wa Uislamu na kuwaongeza elimu watu akamletea habari hii ni maarufu imeelezwa sana watu wengi wameeleza katika historia ambapo tunaita tarehe au sira Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mimba yake mbingu zilifungwa mbingu zilifungwa na wengine wanasema hapana baada ya kuzaliwa ikawa hamna tena mashaitani majini kupata habari yoyote kutoka mbinguni wakawa wanafanya utafiti kwa nini leo tu hivi mkuu hivi hatuwezi miaka kadhaa wanazunguka mashariki ya ardhi na magharibi kutafuta tatizo ni nini mpaka tena tumekatiwa laini zetu tulikuwa na laini sisi tuna NASA baadhi ya mambo ya mbinguni tukija huku mambo yanaenda vizuri sasa imekuwa aje katika hizo doria zao za kutafuta vyanzo na sababu yauman walimkuta mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali salatul fajri yeye na maswahaba zake wakasikiliza Qur'an na inasemekana mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala ile alisoma Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan na riwaya nyingine inasema alisoma Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqa al-insan ile majini wakasikiliza walivyosikiliza wakaelewa kutokana na maumbile yao na wakafahamu na pale pale wakaslimu wakaleta imani na wakatoka pale moja kwa moja wakaenda kwa ndugu zao kuwalingania baada ya hapo majini walikutana na mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa na ujumbe wa majini idadi ya chini ni 12,000 mtume akaenda kukutana nao akiwa ameongozana na sahaba mdogo kabisa wakafika pale akamchorea daira habari yake ndefu akaambia usitoke huko ukitoka huko utaumia majini wakaja mtume akaongea nao na mtume sallam katika kuonana na majini ameonana nao zaidi ya mara 6 katika riwaya tofauti tofauti. Kwa hiyo hii suratul jinni ilishuka kuwaonesha kuwafedhehesha wale wanadamu ambao mtume ni jinsi yao
bali mwarabu mwenzao, tena wanamjua, amekaa nao miaka na miaka, lakini kwa muda mchache majini ambao wao wanawaona ndio hawafai, kwa muda mchache tu wamesikia Qur'ani, wameamini na tayari wameenda kuambiana. Sasa iweje wewe mwanadamu ambaye mtume mwanadamu mwenzako kaja kwa ajili yako, japokuwa yeye ametumwa kwa ajili ya viumbe wote mpaka malaika, unachelewa vipi akupite jini? Kwa yule Muislamu atambue hilo, kwa sababu mwanadamu ndio khalifa, yeye ndio kiongozi mkuu katika hii ulimwengu. Mmeelewa vizuri eh? Mwanadamu katika huu ulimwengu, wewe bana ndio top, wewe ndio boss, wewe ndio ehe, basi tu kwa sababu hujitambui, ndio maana wajiona kama si lolote si chochote. Hao majini wako chini yako, hao malaika wako chini yako, hao ng'ombe wako chini yako, simba wako, umeme uko chini yako, gari, kila unachokijua, bunduki, bomu, vyote viko chini yako, vinafuata amri ya mwanadamu. Yaani ulimwengu wote uko chini ya amri ya nani? Tatizo mwanadamu hajitambui. Sawa sawa na wale jamaa, bosi wao hajitambui, wakatoka naye, wameenda kwenye mambo ya ajabu, wamelewa, ikatokea ugomvi, wamempiga, wamepigana kwa ujumla. Kesho yake wakuja kuamka wote wamepasuka pasuka, wamevimba vimba. Sasa kila mtu anashindwa kujua nani alimpiga nani, ilikuwaje. Bosi anaona nikiwauliza kwa nini mmenipiga fedheha, wao wanasema bosi ulituchokoza, itakuwa mtihani, kazi tutakosa, au sio? Sasa ndio sawa sana mwanadamu asivyojielewa, baadaye unakuta mwanadamu anatumikishwa. Sasa yeye jini anamkalia, anamuita yeye kiti, au sivyo? Kiti changu hichi, ah bana, msamee kiti, au sio? Ah, wewe tena umekuwa kiti. Mwingine anahangaishwa na ng'ombe. Kwa huku mjini wengi wanahangaishwa na kuku wale wasiojua hata kukimbia. Jamaa jasho linamtoka, yuko pupa hoe hae, kachoka nini bana, kuku wangu hata siwe ile ile. Yuko na majiko ya mkaa. Sisi kule kwetu watu wanahangaishwa na ng'ombe. Shamba wewe. Mwanadamu anahangaishwa na vitu vya kipuzi puzi. Kumbe vile vitu vitakuwa vihangaike kwa ajili ya sio wewe uhangaike kwa ajili yake. Leo hii si unasikia mpaka serikali inatenga bajeti nini, kuna watu kibao wanashughulika na samaki. Wewe babu yako ndio aliwatia baharini mule. Vipi bwana, ndio kuhangaika na mambo yasiyokuhusu haya? Wao samaki wanapotea. Nani kakudanganya? Mpaka watu wanauana, wanapigana mabunduki. Wewe unakuja hivi kuvua, acha kwa samaki wazane. Uliwaleta wewe au babu yako? La, tungejitambua wale wala. Usipoangalia utafika kipindi pia unaambia kwa siku msile zaidi ya yai moja, yataisha. Tutaka vifaranga wapatikane. Kwa sababu hatujitambui tu. Dunia inatupelekesha. Ila hata anayejitambua vyote vinakuwa. Ndio yule mwamba mmoja baada ya kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, nimewaachia watu mimi dunia yao, sitaki chochote isipokuwa Allah. Nimewaachia watu dini yao, sitaki chochote isipokuwa Allah. Yeye dini yake, maisha yake yote kwa ajili ya Allah. Akaitambua ile tunayosoma soma, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillah, vote. Hangaishi tena na chochote.
sio zuhudi ya kujifanya fanya. Zuhudi ya kujifanya ile mtihani. Sayo yote inakuchomoka. Kwa sababu sio asili yako. Ile ikija yenyewe. Kwa hiyo sura hii ilishuka katika kueleza hivyo. Na moja kwa moja ina faida nyingi katika maisha ya kawaida. Hii sura inaweza kutumika kama tiba kwa maradhi mbalimbali ya kishetani, kwa maradhi mbalimbali ya mwili. Sura hii inaweza kutumika kama kinga ya mambo mbalimbali. Mashetani, uchawi, bali pia inaweza kuwa tiba hiyo ya mashetani, mauchawi, hata maradhi ya kawaida. Kama ambavyo tushawahi kuzungumza sana kuhusiana na tiba ya Qur'ani. Wala usibabaike. Inaweza ikatumika kwa kusoma au kwa kuandikwa. Inaweza ikatumika yote au baadhi ya aya. Kwa kuwa hatuko katika darasa ya tiba, hayo tunayaacha. Si tuko katika kusoma tafsiri ya Qur'ani. Bali pia unaweza hata ukaitumia sura hii kama unaisoma sana, majini wanakuja. Majini wengi wanakuhudhuria. Kwa hiyo kama una ilmu yake, kama uko vizuri, basi uweze ukawatumia kwa mambo yako mbalimbali. Lakini kama hauna ilmu nayo, kama hauko vizuri katika ibada za Mwenyezi Mungu, kumbuka wanaokuja kuna wazuri na wabaya, wanaweza wakakuchezea, wakaanza kukupelekesha. Ile idadi zake. Mmoja niliwahi kumsikia anataka kumkosoa mwanachuoni mkubwa, Mwenyezi Mungu amrehemu na amridhie, Sharif Albidhi, katika maneno yake aliwahi kuyazungumza kama hayo. Kumbe yeye haelewi tu, maskini ya Mungu. Maneno yako sawa. Qur'ani ndivyo ilivyo. Inategemea na wewe unayesoma. Wangapi humu? Na kama wewe hujawahi, anza kufanya ibada za usiku uone. Wangapi umekutwa na vituko vya ajabu ajabu tu katika kufanya ibada za usiku? Katika kufanya nyiradi. Mtu anashika tasbihi au amekaa akishika msahafu, bismillahir rahmanir rahim, alikuwa hajawahi kupata usingizi bila valium, lakini aya tatu afiki anasinzia juu hata auzo. Mwingine patagongwa mlango, mwingine atasukumwa, mwingine basi balaa tu, mwingine akishika macho ya machozi kutokana na ile ana matatizo. Kwa hiyo wale mashaitani wakija, rahisi kumchezea.